Mtazamaji, sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba William Samoei Ruto ndiye ana control mahakama hapa nchini. Bwana William Samoei Ruto ndiye ana control judiciary. Yaani sikuwa na expect, mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kutokea kiweze kutokea kulingana na situation ambayo ipo sasa hivi. Unakumbuka jaji ambaye aliweza kususpend, yani aliweza kusimamisha kwa muda bajeti ya mwaka 2023, bajeti ya kwanza kabisa yake William Samoei Ruto, ambaye anafahamika kama Mugure Thande, ameweza kufanyiwa kile kitu. Haya yanakuja wiki mbili pekee baada ya kuweza kufanya nini? Kuweza kususpend, kuweza kusimamisha kwa muda bajeti ya mwaka 2023. Ndio nimekuambia sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba William Samoei Ruto ana own courts hapa nchini, na hakuna kesi ambayo itaweza kuchukuliwa mahakamani ambayo inamshtaki ukute kwamba yule ambaye ameweza kuwasilisha kesi mahakamani akiwa anashtaki Ruto anashinda. Karibu niweze kukufafanulia kile ambacho William Samoei Ruto ameweza kumfanyia jaji Mugure Thande, aliyekuwa jaji wa mahakama ya Milimani jijini Nairobi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Nataka tuweze kuyachambua haya yote, kisha mwishowe uweze kuyaelewa kwa kina. Tafadhali, kipindi ambapo unatusemeza, na kuomba uweze kutujulisha eneo ambalo upo, kama ni +254, kama ni nje ya taifa la Kenya, tujulishe mtazamaji wangu. Alafu tafadhali usikose kupiga subscription, alafu na kuweza kushare video na kulike. Jinsi ambavyo unaona hapo, mtazamaji wangu, mada ama ukipenda title inasema kwamba transfer of judge who suspended financial act draws mixed reactions. Yani yule jaji ambaye aliweza kusimamisha rege ya hii bajeti ambayo inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida, bajeti ambayo iliweza kuleta kitu ambacho kinafahamika kama housing levy, bajeti ambayo iliweza kuleta VAT ya mafuta kuweza kupandishwa kutoka 8% up to 16%, jaji huyo ameweza kupewa uhamisho. Kumbuka kwamba alikuwa kwenye koti ya Nairobi, na unaelewa kwamba koti ama mahakama ya Nairobi ndipo unakuta kesi nyingi ambazo zinalalamika kuhusiana na serikali zinawasilishwa. Hivyo basi inaonekana kwamba William Samoei Ruto ameweza kuona kwamba huyu mtu akibaki hapa atakuja kuninyoa. Na ukumbuke kwamba yeye na Martha Koome wanakula sahani moja. Hivyo basi wameweza kufanya kile kitu. Jinsi ambavyo mtazamaji wangu unaona hapo, Busia Senator Bwana Okiya Omtatah has expressed the shock and disbelief that Lady Justice Mugure Thande has been transferred. Yule ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga bajeti ya mwaka 2023, Bwana Okiya Omtatah ambaye ni seneta wa kaunti ya Busia, ameweza kuonyesha kutoridhika kwake baada na kuweza kushangaa baada ya yule jaji ambaye aliweza kusimamisha bajeti na kuweza kutuma kesi hiyo kuelekea kwa Martha Koome, jaji huyo ameweza kuhamishwa. Hapa mtazamaji wangu, sitaki tupingane kabisa. Kesi hii yake Okiya Omtatah ya kupinga bajeti hakuna penye inaenda. Mimi ni mtu wa Azimio, na mimi ni Mkenya ambaye nilikuwa nataka bajeti hii iweze kutupiliwa mbali, waweze kurudi kwenye drawing board, lakini kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, huyu jaji ambaye aliweza kusimamisha bajeti hii ameweza kuhamishwa. Kesi hiyo ambayo iliweza kufikishwa kwake Martha Koome hakuna penye inaenda. Ndio nimeweza kuamini kwamba Martha Koome na Ruto wanakula sahani moja. Justice Thande suspended President William Samoei Ruto's Financial Act 2023. Mugure Thande aliweza kusema kwamba bajeti hii kipindi ambapo ilikuwa inaundwa haikuweza kuhusisha maoni ya Wakenya. Bajeti hii kipindi ambapo ilikuwa inaundwa haikuweza kufuata vigezo. Na aliweza kusema kwamba ameona kwamba bajeti hii inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida, ndiposa mnamo tarehe 14 Julai
akaweza sio 14 kwanza, mnamo tarehe 31 mwezi wa 6 akaweza kusimamisha bajeti hii isije kafanya kazi. Vile vile wakachukua appeal kotini mnamo tarehe 14 pia rege hiyo ya bajeti ikaweza kusimamishwa, lakini mnamo tarehe 28 Julai Court of Appeal ambao inaonekana kwamba walikuwa wamekula kwenye meza moja na Martha Koome na William Ruto wakaweza kupitisha bajeti hiyo iweze kufanya kazi. Hivyo basi wameweza kuona kwamba Mugure Thande ni mbaya, wakaweza kumtupilia mbali, akachukuliwa mahala ambapo hatakuwa anasikika. Lakini mtazamaji wangu, ukweli utazidi kubaki ukweli. Bwana Omtata aliweza kusema kwamba it has come as a shock to me that Justice Mugure Thande has been transferred, even though it might be a normal procedure. She should not have been transferred so soon. Nadhani kwamba mtazamaji wangu, niweze kukuweka bayana, niweze kukuweka wazi, tume ya mahakama hapa nchini, unaona venye walimu wanapewa uhamisho, yani transfers, hata majaji huwa wanapewa transfers, but baada ya kuweza kuhudumu kwa kipindi fulani. Na kulingana na katiba ya Kenya, jaji anafaa kuhudumu kwenye ama kuhudumu mahala ambapo ameweza kutumwa, kama ni high court fulani aweze kuhudumu kwa miaka mitatu. Na imeweza kubainika kwamba Jaji Mugure Thande hakuwa amemaliza 3 years in Nairobi Milimani Court. Sote tunaelewa kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka unaona ameweza kuhamishwa bwana Okiu Mtata, naye ameweza kulalama. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Omtata told the Star on Tuesday evening that even if the Judiciary Service Commission is doing its work, it does not think that Thande has served for 3 years at Milimani Court. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea kwamba jaji anafaa kuhudumu kwenye koti miaka mitatu ndio aweze kuhamishwa. Kitu ambacho bwana Omtata Okia ameweza kutilia dukuduku akisema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa ambacho hatuelewi. Kuna kitu ambacho kinachezwa hapa mpaka Martha Koome ameweza kumpea uhamisho Mugure Thande. Na unaelewa kwamba mtazamaji wangu, jinsi ambavyo walimu kipindi ambapo wanapewa uhamisho, I think inatoka kama si county education director inatoka kwa TSC ndio inawapewa uhamisho. Sasa hapa hivi mtazamaji wangu, upande wa mahakamani unakuta kwamba yule ambaye anawapewa uhamisho ni jaji Bi Martha Koome ambaye anakula meza moja naye William Samoei Ruto. Sasa hivi ndio nimeweza kuamini kwamba bwana William Samoei Ruto ana own kila kitu Kenya. Kwa sababu gani? Mbona nasema hivyo? Ana own bunge. Mbona nasema bunge? Aliweza kutishia wabunge ambao walikuwa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, wale ambao walikuwa wameanza kupinga bajeti, na wale wabunge wakaweza kukunja mkia na wakaweza kupitisha bajeti hiyo. Ukiweza kuangalia mtazamaji, kwenye parastato mbalimbali bwana William Samoei Ruto ndiye ana control. Kwenye makampuni mbalimbali yeye ndiye ana control. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo ndio maana nasema kwamba William Samoei Ruto sasa hivi ana control kila kitu. Na leo ndio nimeweza kuamini kwamba ana control mahakama za hapa nchini wakiwa wanaongozana naye Bi Martha Koome. I don't think the judge has already served 3 years as supposed to be, but I will confirm. I'm not sure, Omtata aliweza kuongea. However, stated that even with the transfer, he will still push on with the case. Bwana Omtata aliweza kusema kwamba hata kama Jaji Mugure Thande ameweza kupewa uhamisho, bila shaka yeye atasonga mbele na kupinga bajeti ya mwaka 2023 isije kafanya kazi. Unaweza kuona? Najua sio vizuri tena zaidi kipindi ambapo mtu ameweza kupingana na bajeti kama huyu jaji, alafu kidogo unasikia kwamba ameweza kuhamishwa. Itakuwa ni vibaya sana. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Lawyer Moses Munuko also said there are administrative processes that can happen at any time by the Chief Justice. Lakini huyu jaji ambaye anafahamika kama Moses, ama ukipenda wakili ambaye anafahamika kama Moses Munuko, yeye aliweza kusema kwamba mwenye anawasimamia Martha Koome anaweza kuamua ni kipindi kigani ambapo jaji anafaa kuhudumu ili
aweze kumuhamisha. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Mnuko said, if Justice Thandey's transfer is on the orders issued, then it's very unfortunate and illegal. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Anasema kwamba iwapo uhamishi wa Thandey unakuja kutokana na yale maamuzi yake ya kusimamisha bajeti, bila shaka ni hatua mbaya zaidi na ni mbovu, na inaonyesha kwamba mahakama za hapa nchini zimeweza kuoza. Nimekuwa nikikwambia kwamba kesi yote ambayo inafikishwa kwa Mugure Thandey, as long as inahusiana na Bwana Ruto, kama ukute kwamba hiyo kesi si nzuri, lazima hiyo rege ya hiyo kesi iweze kusimamishwa. Unaweza kuona mtazamaji wangu. Bwana Munuko aliweza kusema hivi, it could have been the right thing to do, but the timing is wrong. The suspension of the implementation of the Finance Act 2023 had a lot of the impact on Kenyans, Munuko told The Star. Mweza kuona mtazamaji wangu, ili ni shirika la The Star liliweza kunoga haya. Munuko anasema kwamba hata kama kulikuwa na uhamisho wa majaji, waliweza kumuhamisha kipindi ambacho si kizuri, kwa sababu Wakenya walikuwa wanamtegemea zaidi, aswa kwenye hii kesi ambayo ipo mahakamani. Kwa sababu lawyer ama ukipenda wakili Munuko ameweza kusema kwamba bajeti hii ilikuwa na uzito fulani ambao ni kuelekea kwa wananchi. Hivyo Mugure Thandey yeye ndiye angeweza kuhakikisha kwamba mambo haya ameweza kuyaeka sambamba. Mweza kuona mtazamaji wangu. He said her transfer will not affect the case since it's already before a 3-judge bench. Lakini huyu wakili anasema ti kwamba eti uhamisho wake hautaweza kuathiri kusikizwa kwa kesi ya bajeti ambayo ukiwa mtata aliweza kuwasilisha mahakamani. Sasa kama ameweza kuhamishwa na yule ambaye amesimamia mahakama hapa nchini ni Bi Martha Koome, na Bi Martha Koome ni mtu ambaye wanatembea na Ruto. Sasa hiyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, hiyo kesi hapa napingana na maoni ya huyu wakili ambaye ni Munuko. Mweza kuona mtazamaji wangu. Mugure is among the 13 judges who have been moved in the latest reshuffle in the judiciary. Mweza kuona mtazamaji wangu. The judge has been moved to Malindi Court in changes effected by principal judge of the High Court, Justice Eric Ogola. Mweza kuona mtazamaji wangu. She will be replaced by Justice Chacha Mwita. Hey, Chacha Mwita, rafiki wa Bwana Ruto. Who will be the presiding judge at Milimani Constitutional and Human Rights Division. Huyu ni rafiki wake Bwana Ruto, huyu mwenye umeweza kusikia, ambaye ameweza kuchukua nafasi yake Mugure Thandey upande wa High Court ya Milimani. Unaweza kuona ameweza kutolewa Nairobi, ameweza kuchukuliwa Malindi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliweza kupinga bajeti ya Bwana Ruto. Bajeti ambayo ilikuwa ni ya trilioni 3.6. Bajeti kubwa zaidi kuwahi kuundwa hapa nchini tangia Kenya iweze kujipatia uhuru. Naweza kuona mtazamaji wangu. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi? Kulingana na maoni yangu, mimi naona kwamba huenda William Samoei Ruto ameweza kucapture court za hapa nchini. Kuanzia mwaka 2022 kipindi kile kesi ya uchaguzi ilipowasilishwa mahakamani, sasa hivi ndio nimeweza kuamini Bwana William Samoei Ruto aliweza kucapture courts. Ameweza kucapture parastatals, ameweza kucapture KRA, ameweza kucapture kila kitu. Sijui ni Kenya Ports of Authority, ameweza kucapture kila kitu. Je, maoni yako mtazamaji ni yepi? Wacha sasa turudi kwa swali. Maoni yako mtazamaji ni yepi baada ya William Samoei Ruto kuweza, ama baada ya Jaji Mugure Thandey kuweza kuhamishwa kutoka Milimani Court kuelekea Malindi Court, wiki mbili peke yake baada ya kuweza kupinga bajeti yake William Samoei Ruto, wiki mbili pekee baada ya kuweza kusimamisha kwa muda bajeti yake William Samoei Ruto, ambaye aliweza kusema kwamba iko na uzito fulani kuelekea kwa Wakenya, kwani bajeti hii itakuja kuwaumiza. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni ili tuweze kusemezana tu, mtazamaji wangu. Unaona kwamba hii hatua ni mzuri? Tusemezane tu kweli. Hii hatua ni mzuri? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu. Yaweze ikawa kwamba unapingana maoni yangu, lakini je, maoni yako ni yepi?
tusemeze kupitia kwa kitengo cha commenting section na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ego 8. Tafadhali nakuomba usikose kupiga subscription, maana yake subscription yako moja itakuwa imechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa chini, ambacho kinakupea matukio ambayo station haziwezi zikakuonyesha. Cheza bali.